Usitumie nguvu kubwa kuwaeleza watu wewe ni nani na unafanya nini, kwa sababu hili ni moja ya jambo ambalo linawatesa watu wengi, hasa watu ambao wanapata nafasi ya kuanzisha vitu fulani. Unakuta labda mtu Mungu anampa nafasi ya kujiunga kwenye huduma fulani, au mtu anapata nafasi ya kwenda kufungua biashara fulani kwenye mtaa fulani, au mtu anapata nafasi ya kuhamia, alikuwa ni mfanyakazi kwenye taasisi ya mkoa fulani, anahamishiwa kazi eneo jingine. Mpendwa, usitumie nguvu kubwa unapohamia kwenye eneo jipya kujitambulisha wewe ni nani na unafanya nini. Jambo la muhimu tu, simama kwenye kutambua majukumu yako katikati ya wito wako. Unaposimamia majukumu yako, Mungu mwenyewe ndiye anayeingilia kati kukutambulisha wewe ni nani na unafanya nini. Unapoanza kujitambulisha wewe kwa akili yako kwamba wewe ni nani na unafanya nini, unaweza ukajitengenezea mazingira ya kujiambukizia roho ya kukataliwa. Kuna watu wengi ambao wanalalamika kwamba ana roho ya kukataliwa kwenye eneo, kumbe kwa sababu wana vielele vya kupenda kujitambulisha kwa watu na kulazimisha heshima kwa watu kwa nguvu. Niko hapa, hamjaniona? Mbona hamji dukani kwangu? Mbona mimi hamnipi nafasi ya kusimama? Mpendwa, usitumie nguvu kubwa namna hiyo. Wewe tambua majukumu yako. Wekeza muda wako mwingi kwenye kuboresha mazingira ya ufanisi katika nafasi Mungu aliyokupa. Katikati ya wewe kujitambua, ndipo Mungu ataanza kukutambulisha. Na mchakato wa Mungu wa kukutambulisha, utaona anaanza kukuinulia watu na mazingira yatakao kufanya upate nafasi ya kuonekana kwamba na wewe ni nani katika hiyo nafasi. Unaweza ukashangaa tu, linaweza likatokea tukio fulani la ghafla, na kupitia tukio hilo kumbe ndio Mungu anataka kulitumia kukutambulisha. Unaweza ukashangaa anakuja mtu fulani, kupitia huyo mtu ndio Mungu anataka kumtumia kukutambulisha. Na ndio maana pia unapopata nafasi ya kuingia katika nafasi yoyote ile, usiingie na kuanzisha ugomvi na watu. Watu ni akiba. Binadamu tumewekwa kama akiba. Mimi naweza nikawa ni akiba yako ya kesho, na wewe pia ukawa akiba yangu ya kesho. Kila unapofika, heshimu watu. Mungu atawatumia kukutambulisha, atawatumia kukuheshimisha. Utukufu hadi utukufu. Oh, haleluya! Mwana wa Mungu aliye hai.